africaine dans nos films scolaires, nous sommes des instruments à Chamachat Bejaz, Banda Harma Mahasika ya Kamili, Wanda Naumani, Umuisu Ujavanu, de la Hele Jimbo, et Mazamanga Maïlishi de Bango Ngilodzima. Ani, Chamachat Bejaz, Shihanisiha, Hamabakia Maïli, Roi Namji, Roi Baba, Bondrazali, Umuisu Wahosko Alewe Inu, les 3 juillet. Le 3 juillet 2012, on doit aussi que fait hier au Naramba au défunt, harumé chamacha bejas car toujours soigné du Canada Jiri, chez fin, les Janibu Zombili, wasan de nos kubali, auhanisa et zombo, haïno andro wajikae, le fukulaha, wajukanangoma, wanjobangoni, waren, cha, hamadi helimone saoni, et zombo zimu, zidizos joka hojazi hanisiwa, imakatiano wamejana ne bambao wamejana ne mahakama wamejana ne gendarmerie na nomji wa manzambani wamejana ne polisi ya manzambani na la mairie nomji wa manzambani kamili ne zijani buzombili za hefwa bejaz wajua ukabanu haina mru ya renge embabi ya ahe yende ya jikaye ofukoni hahe ya lutsavuha zingu mazaha inda ila rongo ya tsafa razi ema haila ya hinda hata za shia wangu watorengu wanufungwa hata nubahi mbu mwiso ujavanu kadumbabahanu wendao na uhanisiwa tunambia nika leo mardi le 3 juillet 2012 haruma ngasina wandu filme wanu ngasina 9h08 lilera ndana ufilme ema picha yanu yabu ngarlindao wangu wasandi suhu ujanga ubangoni iho sha malgre kartuju angarjobu liwa refilme car ce jour quand la boule a filmé chaque soir quand j'arrive mon esseni et au padoua hezombo ce jour quand les nahanisiwa van avasaino et quand on s'en dina ohovori van misamba van hezombo helum zona van zin des hezombo zontipia cha et chapeau zambabi van beaucoup des claviers là des pédales des guitares c'est là-bas ça c'est Le amani hao Nous avons
Bébé Jazz numéro 1, na Bébé Jazz numéro 2, wasende na uboku waswili huna foyer, madi heli mko foyer hula rimone sana zombo ngarjuna na uhani sisi zombo tihali yao, esaila jeli na unjia haruma eziri, jeli na unjia haruma ezano kamwa benza mtungo na uaz bambao tsa ngwando na uwaswili huna foyer. Salamu alaikum. Alaikum salam. Mtungo na wanosende na uwaswili haruma. Njio man zamban Ngona ndizona mwambia nika zindu ngazona utumizwa bonze kese kisestere mazombili kande na uhanisiwa abasaino nsaila ezabaki jende na uhanisiwa kazambo sadali na uhanisiwa. Thank you.
C'est le moins bien calé au mardi, tarif. Mardi le 3 juillet 2012, à partir de 9h45, les Zumbona Utilizo au Bondi Ziranjiwa et c'est l'air l'une des Mahokumaj, Wajian de Nawambia, Zelubaniso, Wahain Wangadorenga, Naunotiwa, Naufilmewa, Ili, India qui archivo, India qui. Il y a un petit marquement en gendarmerie, au Mahalani, un petit pire au circuit, les signaux, un petit peu de Dakinima, Bekabanu, Jao Jao Jao, un rabo, un rajese d'Awainu, il y a Haïti, ou Johendana, un petit peu de Haïti. Malgré l'engarombo, Mugu Kaleo, l'Inda Naubaki, au Missou, à Hé d'Awainu, Bande de Naurenga, Maha, Sita, Yakamili, Juma Mbana, Nambana, Mbatsuka Joulala, Mbatsuka. Tanti, Muratoka du Mahashiri, Ebandaba, et c'est le cas du Motorenga Mali, Harmon, un jour en Zambon. Baishi ikanga vandu watojibiwa nezifanishi hao sikwale weinu na jaliye ziwahundre wawo kamyezi mgu wabenzi. Sha wasaya wajibi wawo mane dawa inu ilu inahale inu dawa ya mafiti hende na ujeziwa hata ijihungu harma dawa nyinji kabisa harma mahami sita ya kambi na inu dawa ya mafiti ya lazimu nausi kuzima ya tunda na ufanyua hata ya hisi. Mwa. Il y a une ramadan à Taïwa sur les Mahasita Yakamil. Monsieur le maire, Nani, on dit à Kaulinga, on dit à la gendarmerie, chez la gendarmerie, ça a téléphoné à Bangon Ziani Ngejao, chez la gendarmerie, monsieur le maire, on va aussi à Suili, et aussi à Plouane Mahkama, à Saint-Léna Wassuili, la quiche à la gendarmerie, les gendarmeries, à saint wa telefoni kango onzani ngwajao wa basaini ngarlinda gendarmerie ka gendarmerie sendi na wasuli wakati rjonda na unjia haruma ile bwanisu la uhanisa is instrument uskwale we ari ya unda jua sisi ha unda kwa Shabab, Relewa, Okaya, Kabanango, Itsunamisu. Zandani, le Kaugari Somila, les sons si bien. Si on relève Manzaza, Fabrikasi, le nom de Manzaza. Kazanugazar, la sons si bien, Indekudura Tinda. Zindizom Guyandar Tsugulia, Hadimur Tsugulana, Zindrajina, et Zanza, ou des Njema, nommé Shomanaunia. Kwa wazi wa hemu manzaza
waungwa ishiyawe mashababi wa hemu mazazale. Shamashahan, nasinanyi, mweli hata mwelewana kama neleda lao, yukare elewale kasiyo mazaza, shangaba tafauti ya ulime nemanyo, hautsaha aina mdu ya kerabi, eni mdu ya rigero yae, ni hukaya, rainisezo mboza hatu hausalama, garibi hao mamizi siye, wane, aina mzise waidi waone ze janini, waundu wajua waka shirisho dunga lashini, wajanisize wazimanezo mana wala justice. Wajanisezo mboza hawa, isa ni wanwarengeza hawa, tonda ni hawa, jaribe hezi tena, desa hiyo. Ekengabo shasande hili hiyo. Sisi nga si mazahidi. Wali mazahidi. Ema ndaka upare sirikali hindi. Kajajo upare sirikali, akakamja mbali upare sirikali. Kwa mbari lewana, rihisa, ngalusamiyo, ngalwasulungo mbujudi. Shawo ushahidi. Ake sirikali, hindi ya mdengani ya mfungani juuzi na sina nyingi. Mfungu ni jana na sina nyingi. Karna ujua lelo nyiwa na mafungwa kalombidi hata kadodawa. Matula matuhuna wa matabu. Kwa angwa mfunga nyiwala, kwa zijile lo, ukaya sisira fungwa, rilambu wa kangela zimo lelo, kwa sulidaraja uka mavamana wa uroni yako. Yonde mandata hae sirikali, waje wa hime, waranga leka wanda wala wana wafungwa kadodawa kadone, wende warambu waka aa, sindehe lingo. Lazimo rike mavamana wa mtu wa hatu kumasi. Shao kwa tuja watu amri, wala kwa tuja wa rembukio, wala kwa tuja wa lembana ngoo. Doto kawaji wa hime, wa mwona ni kanyinda nila wana juzi mafungwa, ya lomu masuri daraja kanganyi onoduwazi, kanyina akili basi. Riwa para kado mili, mwukera rikena sinayijana, atelefoni yabo, atuwa amri ya bongo jubi ya gari, lijeri hime yabo, wangadie wa mwatuka nisezi mizu. Basi, lijaba ntasi kwa jaja, rudiri para. Wabangu wajau kwa jaji. Na hiyo serikali, maudunga wa dependansi, wana nanogozi njizichiri yo, nchozi juwa. Ya baba hangarujo, taharusa ima na nyasi. Nila justice, waka warambia kaka wonge yabo uundasi, munguri prezante manizo pio kuroreyo. Lilo ndesa, kimungu, nekimahaba, nekidini, nekidhodho mana. Ya wanawa wazola mjama na huu, walona ustaarabu waleni. Kakarjaje za umanatse na wangarabu amani. Awangari joka utahaya Musa ima na yasi wa ila justice sirikali. Mkarupana sirikali waje, raha kwa jawasu. Awangari johanza, ni wazi wa ibaba, mbrili hiye. Wazimane mzee, likumasi. Wakumasi wala waparana wala, wadisorengezo mweza hawa. Zijaribu zo mbili, eni mduyare ngezo jona masula hawa. Wazirejeze, wadua behesiri, umuhimu dokeze mkozi bire amani, manendi oranza wana mshigyaru, haka hizo maumu, hizo mwizo rizo na upia. Wajorudi wazi tsenganyi, wana manzazana wawo, wadua zile meyeo, wananyao maumu, insha Allah. Ukeza vila zibiri, zindizo mkaru tumulia, rindirila mwerda mwekabanu, rindirila handa na mishetwane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu. Wazirejeze. Mine list ya hezo mbo zanyisi wawo, nizisome hanzi manzima, wazikaze mafungu, enimula renge ya hae, ya tiari mwele fijila. Furaha ya bili, efuwa yengyo na mafiji menji. Kabatu joka uroya shili, esha wabajungula fijia waba ha, parti fulani watelinu, parti fulani watelinu. Wassalamu alaikum. Waalaikum salamu. Mwalimu alimu alimu Thank you.
Numéro 1, le jazz numéro 2. Voilà, c'est à Barika, c'est du Montsohani, c'est le Banissu. La journée Sani, Kassazi, Sarmone Sani, et le Randaran en famille. Orange et ziré, il est dans le Sareni na ukaza imafungu ya hiziri, imafungu wa kazi wa kume kume, ababa sainu ngarlindao yo osie ya pulwani la justice, kwa mwejana ni zijanibu zombili, aani bibeja numero 1 na numero 2, wende na uhanisa eziri, banda wa sainu na uhanisa ezombo, haini mbwa sarenge ezahao, ababa sainu ngarlindia upandu wa hiziri, abasai. Kabo ngaruna wezhabari ka si juma utsua anda elezi ala nindo umanga ngani vanu ngamtsongo na mjoni kase kilu mone zhabari ka do anyenya si unda na wasudi banu mwe jana nu alo banu kwa kwaja kwaja rengere funfu chashi wandao na ujuma hutso virilia zilongo zinu ngar kama ngamjiwa ku suswa de police municipal na mjini manaika utabiha zilongo zinu sha oskole weinu wana furaha nyingi zinongozinsha e karede na utimizi ulebwaniso la heziri ngarjo vukuru wandu warnike mbabi ze habari helu waziona mjana ne vijaz numero 1 hau nane polisi naona magomana wa mji warnike mbabi ze habari helu zi zendao awasainu ngarlindao si asa konte ziri ababa sainu mwenyizo ngwa konteo ikasa wa konte ngwa dojo shesabu kede shilio isaila hainu wangu warenge mbabi ya hao mika ngarjibi wao kabisa furaha mbali na mbali amana ngaromba umu kabano zenongo izo zibiri banu sazihisa insha Allah ta'ala tukona anda amalema fungu na uhanisa eziri haina mdo cha raha mimi njaparisa eshesabu haina mdo enda na urenga enda na uhanisa eziri haina mdo hende na urenga ziri jana na mengo mfukare na zitanu eziri haini mwanya haini mdo bebejaz numero 1 bebejaz numero 2 haina mrenge harenge isabu sha jana na mengo mfukare na zitanu jana na mengo mfukare na zitanu ndenda na urengwa haruma ele bwaniso la he eziri avasa ngar jonda na ulinda haina mden vamana yes asande na usinze kitasi zao sa sinisa Jana mengo fukare na tani yo 175 chaises. 175 chaises, je desiri na henda haini janibu wanda na urenga imbabia hao. Hewa. Nijacha wanezangu mwadi. Hewa. Nihazi na mwarmurubani.
Garjozi, Mehemana Stahiki, Shawadi Wakamanza, Saula, Wenzo Barini,
kona uja mwanzaza tena eheringa uja mwanzaza Mwenyezi Mungu watukuze mazarifu watukufa kwa mjini huni watendo hakini kwa joro mbadua mkeza virazi hii sonti pia aina mbuna nikema na nyumono ya alhamdulillahi kwa bila alamu yodi mafufuri mtawa haoni aina mbuna sonti kema na nyumono ya alhamdulillahi rabla amina wa rasulibani wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu Monsieur le maire wa hibu ambao mpenzi wa tukufu wa haswa ni sikari wa yanyasi wa sulibani nini tabilite mwa sulibani Ano shababi haunzi pia, aswa ndoweni yefoye imu, heze jani buzo mbini. Ano anawesi ikaya wa mura imesaba anu waribedulaba anu mafilisi. Salamu alaikum. Salamu. Mfikirikaya eza hamba usahamba, saba hanu ushukuria ni mide mizi mungu. Kuwerenda hatarlona mahasi telebaalimu, lakalari hona, latusisa mananyasi mzima huzimu. Peri wanakodu haziwa, latu hansi irewe, dani kia hapa hangisho irewe shamwala msisho yavo, etarendi yo ikai walishiheba. Sha, mimi njaka na shaka, wala njaka na bidi ni nezaka hamishiha, ka hizo ziladhi muza mishihe, ka hina nungozo sa hamishiho wa nuhazo, katilu wa nuhazo, ka jamishiha, abiti ya jamishiha lababi. Sha, tika wanilia, uliho, uliho, mjini hunu, nyeshina minu wazwa hangu, mabaya hangu. Vonge tikandande ngemfano hamade namna wazamba ya bwana wanware ngemfano kau mjini wangu akamzalwa mwe siwahisi mwono wakamza madabdala siwahisi mwono wakamza bromadi siwahisi mwono wakamza madislam siwahisi mwono shawa Mwenyezi Mungu wakati wa uja wafu kwa jahati tarehe ya kabwa kwa hasa ya mlima juu ya wii ikiwa sisi bayo mjini huu waje wazo hatura waona mzee Sidali na mzee Haji Mada Athuman, na Ibrahima Haji na mzee sana siyaka dhili. Mimi tika idambionu wa shulibani yabu. Habu nge mgu hajalia, rifaya mahasitari wa shulibani yabu, ya mkudu inu kaula dhimu, wanruanrojina, haumahala ni manrojina, ni mroji ukanzaji onese kai mwanadamu, haunge na vuu. Shika wala wabiaza wala watuongo wamba na msisi. Wanuwa heza wanuandoa sisa tarondele rejehi. Habu nga mbani namna azamishaba, minga mshukuruyo, na muhibia amizi mungu. Na mwombea nidua haswa ni serikali hatu, mwombea nitabilite na mibambao, harumwa mahasita mwatsilinu wanasi. Mwatsujara mbrima ni mwangu masihu, alata salam sana, mwabana mwadiza ya mbarile meyamu. Sini sara haja, mtongo juha, augozo anisi, abungu jelari kane muo, rizilive kheri, shati rizilive shari, nisarjo paro, kane mibumangu, ane mahalari wajoja khairi, rishangiri wajoja bari, nira alikarisha mitowe, wa mshukuruoni na mwombea ni dua kama ndio wa shule ya salamu kama kwa benzi wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh watu kufu wazela wazalelo wazee wa hatu afadha haya wahengazi cha zofukari nani wazee wa hatu afadha haya wahi bamba wa hatu nganyiba nonsi amrunga fursa dhabu na mjua manzazi Mjua manzaza, anushababu wa manzaza. Nesirikali ya manzaza. Atenilwani mwananya astizu kuwa hatu na Solemer Hamidunsi. Mse de justice wa vana mwananyasi. Nende sirikali. Ndao Mathumani. Watukufu, assalamu alaikum. Ambrengo fursu wa dhabu inu, holiho, lehayir, kaiparisa lelo, Rajilwa nananyasi walo harumwe enzi ya Faransa wajabanu na wapara wazimanua nama ilio mifurano inu ya indakta takriban mezi mahasita au mfukare ya mifuro ya batani kao yende mnuha kuu wanadamu walemewa zikaze kifungo dingo enzi ambiwa nama wariu anikubalia ile sibiri Rihunda shikali, hakalima ya tolwa ne mwishimiwa raisi, sambi. Yonjwa raka ufanya vana. Watina uremzo mfu, ni wanutoka onti pia shanda siwasi, rikaze kifu. Anadamu wale mewa, risulishani. Aba nge huli hono, efurswa yunipari hani halelo. Unyo hili, mwishimiwa grano tablo,
zukwangu au mjomba wangu Ismaila kwa Bazamba ban nusu kwa hivi hapo azirongo atafsil marhaba menji nimsi na kamle hapo shaol liho de fursu adhabu ya parihani halelo na rihankuli amaninu idumu itike ya mbili risulisho mjikami hema la humbali na mbali wamanishihani yao harmwe mvuru wa batani inu itike le zongozi lale za kaurimanisi kandu izo haya risarizi sulihisha risulu kasi wazini shana rinjie ramilane kweli rinemnyezi mgu emalahu rasisisi sonsi kuyahamu wa mtiti risamilihaneri nikane nyono mruero na mananya ya jusema kusama angali amresalamu ya jibu urasalamu suna shafaru ujadhuri ujibu kujajibu hundumadhani Said Mustafa mjomba wangu hana mbiaze mungoji abange riti lawar musilamu izozi kenti risulishe malahu wa manabatani wa rejo malahu ni hawa kama lahada rent sirkaze kifu hododu mizala wenye malahu ka fulani rohiniki na wona wona mlaoda wona bayari na mlaoda wona wona rujojwa hujai izozi kaze kifu mana wawo nyinyi na mjoka hundreseve mungkaribise muni hensi muni pishe muneleshe na sikaze kifu watukufu zinongozo zikaze kifu homu shikamili rahate zengkudizori zilate rikena mna rakaya homu njwa mwanzaza homu zima tizambar mwinterview hangu ortese homu njwa mwanzaza homu zima shalakin inumi kuontimi hili ya parihaniha sedi hamidu kantibat fanyeshu ila ujishishi fundi sedi hamidu msa kantibat fanyeshu ila ujishishi wabake organizasyon interne reglementaire kenti undani rijue ni joko bale milanansi au shangiriana hula hula no rendele kamgo abenzo hizo ndizo na kautsaha zike clair enet risamili haniye sa afabu wa masala fa mnezi mudo mwenye samwe za vire fa taifa si waruma zozo habari marhaba menji wa salamu nina zwa halafwa nuku Lefungwela hatu ngarisami hiyo batu. Marumana tujara kanayo, haina mana hatu mmanzaza ya tekeleza ulime, watuka wa dasturi, rirenge ya kaula mana hatu wa hema kazi razaliwa. Karna ujua uruha na ujubi ya mana mmanzaza ya rirongo za nayo, mwema tujara kanayo, hau ya riruja, holiho wa mmanzaza wao, mwangalia naonro. Watu siwazi wahanyu, waheba mbao, wahomji wa mmanzaza, Uliode maluja ya kamanzaza. Ngarisami hiyo haina mnanu kutuwa ikao. Harivunzu muo. Karijavunzi hamwesha muka ujifikiri ya nai. Karitina mba mani ya tunasina mbomu manzaza. Na ushukuri ya mnyezi mungu. Ujumaza mbiyo na henda. Ranguinu mahamira ndaru. Ratsude kuraje hamirongo zimi hii. Ratsude kuraje hamirengwa nai. Haukadina mna wakati ya umani kama na wema. Ratude kuraje haujiro serikali ratude hashaina nongo mwezi mwa niketa ufiki raka ujale lori kena muata ama nini parianie ya undi ya ukaya si wandu raka ure mama luja si do wandu ara harjer meza mzamu ngari shukura kwa Mwenyezi Mungu juma hizo ikao ndo alifanyia asalamu alaykum inna Allah yu'ti kulla sa'il masala kull amin mu'ammal in khayrat ad-dunya wal akhirah dafi'at li kulli shar jalibat li kulli khair lana wal jami'i mu'minin wal mu'minat li ma'tuq wal huda wal 'afa wal ghina wa ila hadrat an-nabi Muhammad al-Fatiha اللهم اجعل جمعنا هذا بالمرحومة تفرقنا من بعد تفرقا معصوما ولا تجعل اللهم فينا ولا تفرد حد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن دعائك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتعنا اللهم باسماعنا وبسؤالنا وقواتنا متى تحيتنا واجعله الفارق منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا وانصرنا على من عادانا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا الى النار مصيرنا واجعل الجنه دارنا برحمتك يا ارحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله ترى هي ليله ان شاء الله تعالى اربع يوم من الشباب هاي نمسك الجواز ترى هي ليله نيفتوا ان شاء الله ان شاء الله
Voilà. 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 Voil